Akizungumza akiwa katika ofisi za shirika la wakulima wa kahawa wa Kakundu katika eneo bunge la Manyata, Tumo amedokeza kwamba jukumu la kulinda kahawa viwandani huwa limepewa wakurugenzi na ni wao tu wanaweza wajibika iwapo wizi wa kahawa utafanyika. In case kuna wizi, we are going to take into account wale management committee ya factory, kwa sababu wamepewa jukumu ya kuhakikisha kwamba kahawa inalindwa. Serikali pia imeomba kupea na maafisa wa polisi watakaokuwa kishika doria katika viwanda vya kahawa usiku na mchana ili kupunguza uwezekano wa kahawa ya mkulima kuibiwa. Maombi yangu kwa wakulima na kwa serikali, maombi ni hii: security, tushirikiane pamoja sababu ya wizi wa kahawa. Tuache siasa wa society kwa wakulima, hii ni biashara kama zile zingine. Kwa hivyo tufanye biashara tukishirikiana na serikali. Haya yanajiri wakati kiwanda hiki kimepokea mashini mpya ya kusiaga kahawa kutoka kwa Umoja wa Ulaya kuimarisha ubora ili kufikia kiwango kile kinachotokikana na nchi hizo. Ni mashini ambayo itawasaidia kusiaga kahawa vizuri bila kuharibu quality yake. Na nne, ni mashini ambayo inasiaga kahawa kwa upesi sana. Kwa hivyo hata kukiwa na uongezeko wa mazao katika Kakundu, ni kwamba ile mashini itakuwa imewasaidia. Ili wakulima wanufaike zaidi na soko la bara Ulaya, wameomba kuwekea bidii kulima kahawa mingi na yenye ubora. Kutoka hiyo mwaka jana, wakati tulikuwa hatujapata hii mashini, nafikiri sasa itakuwa na tofauti, sababu kahawa ambayo tumeona ikisiaga haina crack, haina nini, na tunaona ile kahawa inatoa kahawa mzuri, haina crack. Kwa hivyo tunaona kahawa yetu itakuwa na grind, na mwaka huu tunaona tuko na kahawa mingi. Tunataka tungoje tuone vile itasiaga na itakuwa namna gani. Kwa miaka mitatu, wakulima walio chini ya mashirika matano ya kahawa wamekuwa kikadiria hasara kutokana na wizi wa kahawa viwandani ambao huendeshwa na watu wasiojulikana. Dennis Fundi, K24 Mashinani, kutoka kaunti ya Embu.